nilibeba kijana kutoka Blue Post. Alikuwa amebebwa na gari ya kutoka Meru. Sasa mimi nikamchukua hapo akalipiwa shilingi 20. Kufika pale kwa main stage, akaacha pesa, akaacha laptop, akaacha bagi kwa gari. Kuangalia kwa hiyo bagi nikakuta kuko na laptop na pesa 20,000 kwa bag. Sasa mimi nilianza kushughulika vile hiyo kijana atapata pesa yake kwa gari. Sasa kufika kitu sana na hivi nilijaribu kutafuta yende contact lakini sikupata. Pahali nilikuwa mzazi ndio nilishikia kutafuta hiyo bagi yake. Sasa mimi ni pahali nilikuwa nikasema kuna pahali nilipata bag na nimesahau iweka kwa ofisi. Sasa mzazi alikuja akachukua bag juu pesa sikuwa nimeweka kwa hiyo bag. Pesa nilikuwa nacho kwa gari. Mzazi sasa akakuja tukaongea na yeye nikamwambia nilipata hata pesa kwa bag na nikampatia pesa yake. Sijui ilikuwa stress sana juu kuangalia mali ya gari ilikuwa imepakiwa haikuwa hiyo time na hata sikuwa nimekaa sana ilikuwa kitu ka less than 5 minutes ilikuwa ishaenda. Tunaenda tunaulizia sako ingine wanasema si hapo. Enda ulizie huko kwingine. So mara mwisho tukakuja kwa KST sako. Tukabahatika tu tukapatana na manager ndio alikuwa hapa. Akaanza kupigia madriver wake simu one by one. Akapiga wa kwanza si haikuwa yeye, si alikuwa amenibeba. Lakini bahati mzuri wa pili ndio Kimani sasa alipigiwa. Ni yeye tulibahatika ni yeye alikuwa amenibeba na hizo virago zangu alikuwa ameziweka vizuri. Siku si kulala juu nilikuwa najiuliza ni mtoto atarudi nyumbani ama kutaendaje. Na kwa bahati vile hizo vitu vilipatikana nilifurahi sana na leo nimekuja kusema asanti. Through this media Kimani ajulikane alifanya kitendo mzuri. Na watu wote tujaribu kuiga hilo kitendo ya kuwa our brother's keeper. Ukiona kitu ya mwenzako, uweke vizuri. Kwa sababu vitu zingine watu wamezipata kwa njia ya shinda sana.